Sielewi. Niambie mwana. Nakuaje? Sio sio. Onyesha na mtu mmoja. Washafika tena mwanangu yani. Niambie kwanza. Mwanangu sijui ni mirogo kwenye game mwanangu. Shida nini mwanangu? Ta mwanangu mziki kumbuka ni kutoka kitambo lambo hapo mwenyewe. Sielewi mpaka sasa hivi mwanangu. Atusa mtoto mdogo tu ajuzi dogo balawa MC mwanangu. Yaani mwanangu mimi ngoma zangu nazijua kitambo sana tu ndio. Ila nini? Yaani kweli umefeli mwanangu. Yaani kitambo sija kuona, hata nazijua nyimbo zako kitambo. Sija kuona mda ndugu yangu shida nini? Tama wangu mimi sielewi mwanangu shida za kibabe mwanangu. Sielewi mwanangu. Oa, sikia. Fanya mazingira. Utoke. Sibali kurudi nyuma. Wadogo ajuzi tu anatamba sasa hivi askari wangu mazingira. Wenyewe mwanangu sielewi. Wenyewe ni kuna ushauri mmoja nimepata. Ndio. Nataka niingie Freemason mwanangu kama vipi mwanangu mimi nitoe sadaka mwanangu. Ila jua nini? Usio kanitoamika kafaya ndugu yako. Watu wengine wote hata mwenyewe ukipata mizigo tu mwenyewe natimba. Mwanangu wala anaangalia ganyota kwa mtu unompenda kama ndugu yako kama mjomba na dedi. Akiangalia mtu ndugu yako wote unompenda sana katika familia ndio anakwamba anapenda wao. Kule asala wale mapesa makaratasi. Wenyewe utawala tunazungatia game. I think mwanangu. Utawala. Sure.